Aha, nkuko bisanzwe reka nongeye mbifuriza ibihe byiza nk'aho muri hose cyangwa nkuko bisanzwe nawe ndi ni Iraguha Ramadhan akaba ari umunyamakuru wo kuri greatofdoof.com akaba ari ikinyamakuru cyandika ndetse kikamamaza ushobora kuhakorera ibikorwa bitandukanye ushobora kuhashakira byinshi cyane bitewe n'icyo ushaka kwamamaza nkuko rero bisanzwe nawe ndi nyine nkuko yabibwiye ubu rero ndi kumwe n'umutumirwa umutumirwa nawe nawe ndi reka banza bibwiye mbere yuko dukomeza ahandi mu bisanganiye mu kiganiro Guest of the Week akaba ari kimwe mu biganiro bikorerwa kuri greatofdoof.com ariko ushobora gusangamo umutumirwa w'icyumweru aha naye iko nabaskia acha kwanza agitambulishe kama msanii okay shukrani tena kwa pamoja tena hivi na Fred na kwa kunitembelea bila kwenda mbali mimi naitwa P Banks Kachoma niko artist wa hapa East Africa nakuja kuandikia mambo kama kwa kawaida msi unajua mwanamuziki lazima yani ni kuamka siku kwa siku au sio ina na furaha sana kabisa Ki Banks Kachoma ni P yake niko nasikia nyingine jina kama vile piko ambaye mmoja alikuwa anaitwa kama ni Kibegs wa Tanzania hivi na yenyewe ni P Banks Kachoma iko tofauti kama huo nilikuwa nasema aha P Banks Kachoma ama kuruchi nimeza tutaongea not get proud tutaongea mwa lugha mbili tukitaka tunatia zingine lugha sema tu sehemu ambaye tunakutana na mtu tunaongea na chenye anataka Nimefurahi sana kwa sasa kwa kuuliza eti ni mtu gani Kibebs Kachoma. P Banks Kachoma. Jina lingufu hili. Naweza kukutana ni jina na muziki itakuwa nguvu. Ni P Banks Kachoma. Watanielewa najua. P Banks Kachoma. Najua. Kama unasema Kachoma hapo nasikia vizuri. Yeah. Aha. Shukrani. Okay. Alianza muziki gani? Siku gani? Mwezi gani? Mwaka gani? Okay, mimi nilianza muziki ilikuwa kama 2010 ndo wakati nilianza muziki. Nikaanza kuingia studio. Katoa mbo yangu ya kwanza. Inakuwa sasa iko nje lakini bado sijaifanzia video kwa hivyo tu. Manake kwanza Demi banasema 2010 kwanza kuimba ulianza na mwimbo moja ambaye ulikuwa unafanya kama mwimbo tatu au tano sijui. Ulianza na wimbo gani ngapi? Okay. Of course nilianza na wimbo ambao inaitwa Maisha Noma. Yaani mimi sana naongelea juu ya maisha. Maisha ninakuaga kwa sababu mtu anafanyaga wimbo jinsi watu watazipenda na tena na wengi wanasema ni true story, wengine wanasema eti naweza kusemea na wengine. Yeah. Unajipendea kuimba kwenye maisha. Ndio hivyo unajua kwa sasa maisha ndio iko sokoni kwa sasa jili. Bwana unajua kama wakati mapenzi watu wameingilia sana kila msanii ni mapenzi. Hawaja kuwa msanii anaimba eti watu wengi hapa pikoa yatima vingine na vingine. Kila msanii anapenda mapenzi. Njoo na wewe unakasema eti acha niimbe kwenye maisha. Yeah, ndio maana mimi niliingilia juu ya maisha. Ndelea kuishi maisha yani maisha ya nani maisha kawaida kama kimapenzi maisha kawaida ambayo tunaishi ndani ya hivyo tu kama kawaida na mtanisikia kabisa kwa wimbo mtasikia kabisa ni maisha tu ndio ninaongelea mtu atachukuta ndani mwanamke au dada au nini sijui baba nani kijana mtoto kidogo atachukuta ndani ndani ya wimbo bila kuenda mbali P Banks Kachoma piko mamimbo unaweza kusema eti ni za maisha. Uliwahi kufanya mimbo ngapi za maisha? Okay, mimi nadhani nimefanya wimbo na wewe wimbo zote ni maisha. Wimbo zote naongelea kuhusu maisha. Ni ngapi? Zinakaa kama 5 hivi ndio zimekaa nje na kwa sasa hivi ukaingilia kwa social media utazipata. Hizo mimbo ulizifanyia Rwanda au ulizifanyia ingine sehemu ambali nchi zingine? Okay, mimi unajua mwanamuziki akae pamoja. Yaani mwanamuziki anatembea sana, mwanamuziki unaweza kumwangalia hapa leo ni kama mimi mmenikuta hapa leo kwa sasa. Nilikuwa nakuuliza eti hizo mimbo
piko zenyewe ulishafanyia Rwanda au zingine nchi, ukasema eti wimbo nafanzia fasi yote. Ni kama nimefanzia Rwanda, nafanzia Kongo, nafanzia Burundi, nafanzia kila mahali pote. Na kwa sasa na daraja ngoma, kuna ngoma moja ambayo niko napanga panga hivi. Najua itatoka nje siku chache hapa. Ni ngoma nzuri sana, niko nafanzia kwa Rwanda. Okay, hizo zote ulisema kama ni wimbo za maisha. Ni ngapi? Okay, of course wimbo zote ni maisha. Hamuna wimbo hata mapenzi hata moja. Wimbo zote kwa kama tano zote, yani najua zote ambazo zinapatikana social media. Zote ni nani, ni kuhusu maisha. Maisha kwa mapenzi, maisha kawaida ambayo tunaishi ndani. Hizo tano zote ni kuhusu maisha. Eti because yenyewe nimeshawahi kufanya Burundi, zingine nikawahi kufanya sijui nyingine hichi ni unasema eti Goma hapa. Goma, okay. Hivyo mimbo tano, kuna ingine kuna fanya, unataka kufanya Rwanda, imesha kuwa kwenye studio, hajafika kwa studio. Rwanda zimeka nyingi sana, Rwanda nimefanzia wimbo nyingi sana. Ni kama wimbo zote zimefanzia Rwanda. Aha, manake mimbo zote yuko nazo. Yeah. Unaweza kusema ni ngapi? Okay, kama nivyo wambia hapo mwanzoni, ni wimbo zinakaa tano. Kaa tano. Ndo ziko nje kwa sasa. Ila zingine bado hazijawe kwa nje, ila niko na nyimbo nyingi sana jini nikaziweka zote nje. Hamtazisikia hapo hapo. Lazima niende niko hapo moja kwa moja. Ndio vizuri. Na public yako inapendaga na zingine zikuje. Piko na yenyewe ilishajua. Kuzileta zote, sijui wanaweza kujua moja, mbili, tatu, sema tu ikikuja imoja, ingine imoja. Ndio wanasema ti P-Bex kachoma, ni mtu ambaye kanafanya mambo mazima. Sasa kwa hiyo nilikuwa tunataka tuongee kwa kimaisha yako. P-Bex kachoma. Hivi turudie kidogo nyuma. Kwanza unaimba. Umesoma somo la ngapi? Umefika somo la ngapi? Kwanza jinsi unafanyaga na muziki yako. Okay. Mnaniuliza ulizo nzuri. Mimi nilisoma lakini sana sana nilipendekeza sana muziki. Nilipendekeza muziki. Nikaona masomo aende mbele sana. Masomo aendelee mbele sana, nikaona nikaifuatilia masomo sana, muziki wangu utakaa chini. Inakuaga. Kama na wengine wasanii unakutana msanii anasema mimi niliacha masomo kwa sababu nilikuwa naona kipaji yangu ikina haipandi, kwa sababu wakati nataka kufanya ile kipaji yangu nionyeshe, naenda mu masomo, naelekeza mimi kusoma. Wakina wa Diamond ndio nakutana, wameshasoma somo la tatu njoo wamemaliza, na tena wakasema wakipata muda watasoma na sasa hivi hao wajiongeza kusoma. Kachoma, hivyo unaweza kuwa umesema eti muziki yangu njoo imewahi kusema eti sisome sana. Labda piko yenyewe imesoma. Okay, of course mimi nisoma muziki, nisoma masomo. Nishia kama somo la tano. Somo la tano sekondari. Vizuri sana hapo. Ndio maana mtu anaimbaga muziki na tena iko na masomo. Hayo ni masomo ambaye unaweza kupita fasi yote kwenye nchi. Unataka. Kisha kachoma iko na mwanamume, mwanamke au hujakuwa vitu vya mapenzi. Vile vile unasema mie kama sipendi kuimba mimbo za mapenzi, siwezi watu wajue kama sina mpenzi. Hapo na tena anaweza kukuuliza. Okay, niko single. Uko single. Wenyewe uko unakusikia hiyo na ni single. Wenye kwa unamsikia msiseme nini, ewa, hautauliza wengine ni kachoma tu utauliza. Ngayore tujikomeza inawezekana kachoma. Ndio maana nasema na Mkinyarwanda tujikomeza. Inawezekana siku na maliza Rwanda, kunajua Kinyarwanda kidogo. Ya, Kinyarwanda nimesikia sana tu kidogo. Acha kipindi, tutie na lugha ya Rwanda kwa sababu Wanyarwanda na wenyewe wanapendaga wasikie na hii. Na mtu ambaye anaweza kuwa anaweza kusema na ile lugha ya Rwanda. Ndio. Ubungu
uri mu gihugu cy'u Rwanda uherereye he uri muri Kigali uri uri muherereye mu iyi quartier uherereye muri province o ni Kigali tu ni utare zingine okay njye ndi Kigali tu uri Kigali okay atinyamirambo tu ati ari Kigali aha nkuko rero we na nagiye mbabwiye ati turagiye tunagara no mundi mebyiri Kiswahili na Kinyarwanda aba yomwita umuhanzi rwose urimo urabikora kandi murazamuka neza bamwita Pbex Kachom afite indirimbo zirenga 5 dore ko hari afite indirimbo arimo arakora mu Rwanda zitandukanye kandi bavuga ati nzansohora indirimbo imwe moja kwa moja imwe kuri imwe Pbex Kachoma izo zose hari zifite amashusho zose zifite amashusho eshano zose zifite amashusho video inshasha wenda muri imisi yabari nkiye ba muzemenya tu tuzayitangazereza hano kuri nuza kuri great of okay 250.com ngayo rero ati muzayimenyera ku rubuga rwa great of 250.com akubye umwihariko hari zo wakoreye ama video zabangije nzira hari zose kabisa ama videos zose kabisa zifite videos tu okay ngoko noneho Pbex Kachoma na kuuliza ku Kinyarwanda na Kiswahili biko ambaye musani umeshafanya naye korabo mlishaimba pamoja mu Rwanda au nje ya Rwanda piko musani ambaye umeshawahi kufanya kitu okay kwa kuimba msanii kama unaweza kuona kwa na korabo na featuring na wengine wasanii piko mwenyewe umeshawahi kufanya track okay asante sana mimi nimeshakufanya wimbo na vijana wengi sana kuna wadada wanani fulani kuna kusema, wadada ambao nimeshapandisha wanaingia industry ila kwa sasa hivi tueleze hata watatu mmoja siji mwenyewe ulishawahi kufanya naye una kama uko na wote unaweza kutuelezea kwa muda wako okay sio kwenda mbali kuna mmoja kijana mmoja anaitwa Ganza ule mnamjua kwa ndani ya wimbo anani ya wimbo anaitwa Kachana Radio nini fulani Ganza namjua ndamuona Ganza arimye cha na radio yeah, kama hivyo hivyo ndio hiyo ya anajua kuimba re kijana na tena ni msanii ndio hapo Rwanda amewahi kufresha wenye Rwanda kwa ile mwimbo cha na radio imrisha wahi kufanya mwimbo na yeye na hivi kuna project moja tumefanya na kijana mmoja anaitwa Gisa Chinganzu Gisa Kinga okay hivi kwa sasa karibu nitakuwa nje inaitwa Ulimwami kazi. Hivi tumeshafanya naye wimbo kabisa nzuri sana, mtaipokea siku kidogo. Kuna wadada wengine, kuna dada mmoja anaitwa Tuta Lady, wani wadada ambao mimi niko ni hiyo vile viumbe ambavyo niko ndio napandisha kidogo kidogo. Ni viumbe ambavyo niko naingiza ndani ya industry music. Na kijana mmoja tumefanya naye, anatoka Burundi, anaitwa Trezi. Vijana wengi yani bwana, si unajua. Ana muziki ya baada ya yani mwanamuziki wakati mtu anasogelea kwako lazima kumsogelea naona na msikia lengo yake afu kisha mnajiunga kwa ufupi wako ati afite benshi cyane yakoranye nabo harimo witwa Gisa Kinganzo abirimo bakoranye indirimbo yakoranye na Ganza arakubwira ko afite nabandi bakoga bagiye bakoranye indirimbo ndetse batandukanye nkuko rero abikwibwira nka Kachoma nyirizina muhanzi none none dukaruke wenda ku buzima bundi Kachoma twenda tutagiye kure ni ibiki ushobora kuba wasaba abafana bawe ndetse n'abakunzi bawe bino turi kumwe unaweza kuomba wenyewe wanakupendaga kwenye public yako na message unaweza kuwatumia kwa sasa mimi ndambacho ndakwambia nawaambia kama nawapenda nawapenda sana ili kama nimefika hapa muda huu na kukutana na nyinyi kama vile watangaza habari ni kupitia wao bila wao nyinyi mngenijua si njo kabisa hapo nasema vizuri na kitu ambacho ndawaambia muendelee kusupport kazi yangu ni sio kazi yangu kwanza ni kazi yetu sisi wote kama mtu anaweza kukutafuta anaweza kupata sehemu gani kwenye ma social media tuseme anaweza kupitia kwenye Great Off hivyo inakuwaga na tena unaweza kupotea zingine kwenye Fibi, Instagram, majina unatumikishaga kama na vingine mengine mapage yako. Okay.
kama unavyotaka unataka kufuatilia kazi yangu na kufuatilia kazi yetu kama vile nilivyosema unaweza kutembelea yani Great Off ambao tunako nao kwa muda huu natembelea Facebook page na ni kama P Banks Kachoma P Banks Kachoma P Banks Kachoma kufuatana P Banks P P espace Banks espace Kachoma kisha baada hapo unaongezea kitu kidogo tu hapo mwenyewe tena amna ama unatumia tu P Banks Kachoma unaweka espace fulani fulani hivi Instagram unaweka P Banks Kachoma wa 01 tutawasiliana moja kwa moja YouTube naweka P Banks Kachoma vivi nipo kama mapema sana kabisa kila mahali pote tutakutana tutaongea na tutapanga mambo tutapanga mengi zaidi kuhusu kazi yetu na itaendelea mbele. Okay, anasema eti kama unaweza kuona unapenda vyenye anafanyaga na tena kama unaweza kumsupport unaweza kupitia kwenye Instagram P Banks Kachoma kama ni kwa Facebook na yenyewe unaweza kusema P Banks Kachoma unaandika hapo hapo kama hiyo yote unafanya na uone P Banks Kachoma unaweza kufika kwenye greatofstuffy.com unamuona P Banks Kachoma. Aha, kingine naweza kuuliza P Banks Kachoma. Umewahi kufanya makonseri Rwanda hata na siku moja umewahi kufanya makonseri? Amna. Mimi haujafanya. Mimi bado sijafanya lakini naalikwa. Okay. Na wananialika na wengine wa artist wetu kuja unisaidie tu ili kuwasaidia tu hivyo hivyo na performance na namaliza hivyo hivyo tu na kazi inaendelea mbele. Ila siku chache hapa yani kuna hii ngoma niko na uweka hapa kisu kidogo nitakuwa collab sijajua nitafanya collab na nani lakini mtajua wakati nitawatangazia hiyo collab itakuwa ni mtu gani ndio tutafanya naye collab. Lakini msiku chache ngoma itakuwa imefika nje. Kama siwezi kwenda mbali, unaweza kuelezea watu hata vingine hata message kwa watu wengine ambao wako na kusikia. Sijui kama unaweza kusema mwezi matatu yuko mbele au mwezi matano yuko mbele. Unaweza kusema kama uko na vingi utafanyia Wanyarwanda na wengine wanapendaga muziki wako. Mwezi matano yuko mbele. Ah, hiyo mwezi tano iko nyingi sana. Bwana unajua hivi kuna wimbo ambao karibuni hapa. Nadhani nitaoka studio hapa next week. Next week ikikaa kidogo ni nyuma ya juma mbili ngoma tutakuwa tumeweka nje. Sio muda mrefu hiyo. Miezi mitano iko mingi sana. Hivi mimi sasa niko kwa kazi. Hivi niko kazi. Kazi kwenda vile vile kunafanya hauna mchezo. Kwenye chuko tunaona hauna mchezo kwa sababu kama tunakufikia kama great of guest of the week kipindi hichi kile inapashwa mtu afanye mambo yake ngayo rero bakunzi ba great of 25.com nkuko bimenyerewe ni Iraguha Ramadhani ndetse akaba ari kumwe na P Banks Kachoma akaba ari umwe mu bahanzi bo murazamuka neza ndetse banabifitemo ubushake ndetse banabifitemo kuba muri bo bafite icyo bashaka kugiraho apana babandi baza ukabona bacite intege ejo baje tukababura warakubwiye ati ngiye mu mezi 5 nayo ni menshi cyangwa muma weekend muma wiki abiri cyangwa ibyumweru bibiri ndabereka gashya P Banks Kachoma hari icyo natigize nkubaza cyangwa icyo natigize ngusaba nimesaho kukuriza jinsi kwa kuimba unapendaga style gani zile style ambayo unaweza kuona unajisikia mwe peke wewe unaweza kusema mimi napendaga kuimba style hii na hii hata moja sijui unajua mwanamuziki kwa sasa hana style. Yili unaangalia style inatokana na respiration ambayo uliandika kwa wimbo. You know? Sasa kwa sasa naweza kuamka kesho asubuhi naingia studio. Naamka na respiration ya reggaeton. Reggaeton it's good. Naingia respiration ya dancehall. It's good. Naingia respiration ya Kiafrikan yani Afrobeat. Afrobeat. Yeah. Yana kuta kama style zote mwanamuziki lazima uwe tayari kwa za hip hop rap. Unakuta kama mwanamuziki lazima uwe tayari kwa kila style. Ila kwa sasa ambayo natumia sana ni rap Afrobeat. Yani natumia sana sana kwa rap yangu natumia beats za Afrobeat.
yani mchezi, yani kwa kuwachezesha nyinyi kama mashabiki zangu. Yani mashabiki zangu nataka mfurahi, mcheze, mfanye kila kitu kabisa kwa wimbo zangu mkisikia, msi yani msikie kama ni kuamka tu kabisa, burudani iko na mbele au sio? Inawezekana kama Pipex kachoma, Pipex kachoma. Inawezekana kama wewe unaweza kuwa au na mchezo kwenye muziki hii. Kwa sababu stie zote tunasema mimi naweza kulala, kesho naamka reggaeton, kesho afrobeat, kesho nafanya mastire mwanamuziki ya ufanya kistire moja, kwa sababu unaweza kulala unakutana unaimba na hip hop rap. Kwa kisasa sasa hizi mwimbo ni ngapi ziko kwenye stire ya afrobeat? Bo, najua wimbo ambazo ziko ndani ya afrobeat nadhani kama wimbo kama tatu hivi. Kuna wimbo wangu mpya ambao ni sema majina sema majina ya wimbo zako zote. Wimbo wangu mpya ni Twa Kweli. Baineo iko nje kabisa na watu wanapenda sana. Ni wimbo ambao inafanya kama miezi miwili. Kuna wimbo ambao ina ilianzia mbeleni hapo inaitwa Sote Tuendelee. Ile nifanzia hapo jiji la Goma huko. Ngoma kali kabisa, yani ukisikia lazima lazima uburudike yani kwa sababu unajua. Unaweza kunipatia kapela kwa mwimbo wako hata uimbe moja au mbili, sijui jinsi unajisikia kapela kwa mwimbo hiyo, kisha tuangalie jinsi tutafika kwenye nani kwenye ile guu yako ya muziki, ile wanasema eti vilungo vyako vya muziki. Nipatie kapela kidogo. Ni chomeshi kabisa kama vile unasema kacho. Na mimi ni sikia sasa. Okay. Sijana, sema na wenye kukutega sikio, usiwajali wenye kukonesha mgongo sikilio. Songa mbele ni utafiti wa kisanyasi kama ngome kula tu nyasi. Alafu akatoa maziwa mengi, rafiki sura fiku sipo changanyo na kazi mlango. Ya maisha so mlango hadi ufungwe, awachi wazi upashi kumuamini Mungu hata kama kongea ukweli. Ni dhambi kutumia dini kama njia kutapeli. By the way, hivyo si kamili. Okay. Iwa, jinsi unasema by the way. Iwa, nazani ni ule jamaa wa Tanzania. Wanamuita Professor Jane. Iwa, ni okay, kabisa mimi najisikia kama Iwa direct by the way. Urakoze cyane Pipex kachoma. Sisi ni mahali chini tu arenza kugira ngo dusoze tugari kumusozo kigani. Oya, jo ndabashimira cyane ngamwa gritoff.com. Ndabashimira cyane. Mukomereze aho kabisa kunsura abahanzi, mubaza doke muzamure mubafashe muzamure imano zawo afite. Industry music kabisa pande juu. Itakuwa vema sana kwa kuonesha hiyo upendo. Na mimi pia ndaendelea kuwapa nguvu nanyi. Muendelee kabisa mbele. Nadhani tuko pamoja bila shaka na kazi tuendelea kabisa bila wangu. Asante sana. Yeah, okay, na kweli pia. Ngayo rero murakoze cyane ni Ramadan Iraguha nka greatoftofield.com nandi kumwe n'umutumirwa muri guest of the week akaba ari we yitwa Pipex Kachom. Namwumvisha avuze byinshi twaganiye byinshi cyane kabisa. Mumu supporting mumwe hafi mumufashe kandi nzi neza ko ari umuhanzi uzabikora wumisha n'uko naririmba mu muri gakikiwe wabyumvishije kapela doye. Ndazi neza ko mwabyumvishije. Mungu akuwe na wewe Kachom. Okay, asante sana. Bariki na